Amekuuliza uliandaka kwa mganga. Mova ndio hiyo nimeweka huko. Chukua, chukua hivyo. Mova chukua. Sasa nini unaficha? Bro tulia hapo, acha kupiga. Yaani acha. Si utulie. Mganga? Mganga. Bro si utulie sasa ni nini? Anga yumi bwana. Si utulie. Anga iko hapo. Anga. Paka tuko nayo. Kia ndani nilichukua anga bado ilipelekwa kwa mganga. Leta simu. Achana na mimi. Ni nini? Wacha tena nimtafute. Sikiza madam, sikiza. Kumbuka ile nguo yake ya ndani nilichukuanga ilipelekwa kwa mganga. Huyu ni nani? Mimi sitaki kujua huyu. Huyu unamuita nani? Mimi nataka kujua. Simjui sawa. Au umjui? Hata sikujui wewe. Ulipatikana aje na yeye? Sikiza bro. Acha kufuruka hapa na nini. Kuja mkae frame ile kumbuka. Sio kwa shinda mtu nguvu. Hebu niachana na mimi. Wewe kimboko. Bro, bro. Sio kwa shinda mtu nguvu hapa sasa. Piganeni. Sipotaka kupigana. Piganeni. Shida ni nini? Mambo ni nini? Piganeni. Ni watu wawili. Bro, shika hiki tu na mpigane, sawa? Hapana. Piganeni, sawa? Wewe ulifanya sisi tukakosana. Piganeni. Ona. Ni watu wawili. Lakini nataka kujua nini inaendelea. Nipe simu. Ah, mbona wachana na yeye? Mbona usimpige, wachana na yeye. Atakuwekelea kesi ya ziko. Nimwambia nini? Na leo utanimwambia. Sio ndio ulimwambia tusimame. Hapana. Roto takupiga wewe. Na tutaki kukupiga. Siongee na bibi yako ndio huyu. Kucha hapo. Uniambie. Sasa uniambia wewe. Hebu songa huko, usinisonge. Usinisonge. Mbona ongesha na hawa? Mimi na naomba shika ile boga yao. Ona. Sio ndio uliwasimamia. Bro tulia nikuelezee sasa. Hebu bro tulia nikuelezee. Tulia aje. Ona. Wakati yenye tulikuwa huko, wewe ulikuwa na huyu hivi yao. Eh, nilikuwa na yeye nimekubali. Wewe wapi ndio ukakutana na huyu? Nilimfuata nimrudishe muongee. Nilikwambia enda na yeye alafu yeye ndiye akukuja. Hapana, niwarudishe muongee. Alikutuma. Ni kunituma bro, nilijitolea. Na. Si wewe ndio uliwasimamisha? Nauliza wewe ni nani? Si wewe ndio uliwasimamisha? Nilikuwa nakuambia tuende, ukaniambia tuwasimamishe. Pesa iko wapi? Nini iko wapi? Alafu unafanya ujinga yenyewe unafanya na mama yako. Na wewe ni nani? Eh? Bro. Nani, nani? Ona bro, ona bro. Kwa heshima yenu. Kwa heshima yenu bro. Ona bro. Kwa heshima yenu, kwa heshima yako acha nikuulize swali bro. Ona kwa heshima yako acha nikuulize swali. Bro, vetu tulikutana na nyinyi. Atoe hiyo simu nijue nini anafanya na mama yake. Wewe. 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 Mimi nataka bro kujua nini kinaendelea na mama yangu. Bro, baba mko anakata mtu. Ona bro. Jaki wewe. Jaribu kuteka. Ona. Nani? Wewe, jaribu kuteka. Kiko. Ona. Leta ipanga. Mimi ndo sasa mimi ndo nitamkata. Leta ipanga. Unitakuwa mtoto wangu. Mimi ndo nitamkata sasa. Ona please. Acha vipi? Nauliza wewe. Acha na. Chukua panga. Mwanzo weka hiyo panga. Na kuuliza wewe ni nani? Bwana bro. Mimi? Hadi msiende. Tutakupea ipanga tuseme mimi. Wewe huyu unamwisha nani? Wewe. Mimi ndo nimewajua. Wewe ni bibi yangu. Nyinyi ni nani? Aya, aya, aya. Sikiza. Hilo ni swali mzuri. Huyu ni bibi yako. Sisi ni akina nani, si ndio? Na mimi swali langu. Wewe ni mkasa. Sikiza. Nini unaongea na mama yako kumuuzi? Nini ongea na mama yako kumuuzi? Wewe ni mzee wa kijiji. Mimi si mzee wa kijiji, sawa? Si mzee wa kijiji. Wewe ni nani? Sikiza na nini? Si wewe ndio uliosema. Nini unaongea na mama yako kuhusu mimi? Achana na mimi. Sikiza na nini? Usinichokeshe bure. Si wewe ndio uliosimamisha. Usinichokeshe bure. Huyu ni nani? Mimi sitaki kujua. Huyu unamuita nani? Mimi nataka kujua. Simjui, sawa? Au umjui? Hata sikujui wewe. Ulipatikanaje na yeye? Sikiza bro. Sikiza. Hii vitu ni watu wawili. Haya, kaeni. Sasa hivi ndio ulikaa na bibi yako. Wewe kaeni hapo basi. Nyinyi ndio mlikuwa mmekaa. Bro, acha kufuruka hapa na nini. Kuja mkae frame mlikuwa mmekaa. Sio kwa shinda mtu. Hebu niachana na mimi. Wewe kiboko. Ah, bro. Bro, sio kwa shinda mtu nguvu hapa sasa. Huyu ni mtu mtani. Huyu ndani ni madamu achana kiboko bro. Ni kumchapa tu. Amefanya. Achana hii kiboko. Ona ona nakutetea nachukua kiboko. Mova watu, ukitaka vizuri, mova, wacha wapigane. Piganeni. Piganeni. Si wewe ni bibi na bwana? Mimi. Piganeni. Toka mahali penye nduko. Piganeni. Sipotaka kupigana. Piganeni. Shida ni nini? Mambo ni nini? Piganeni. Ni watu wawili. Bro, shika hiki tu na mpigane, sawa? Hapana. Piganeni. Sawa. Wewe ulifanya sisi tukakosana. Piganeni. Ona. Ni watu wawili. Lakini nataka kujua nini inaendelea. Achana na mimi. Panga yangu iko wapi? Ngoja kwanza. Panga yangu iko wapi? Wewe umefanya imepotea. Ulinipea. Kwenda nini? Achana na mimi. Panga iko wapi? Panga yako nataka kufanya. Panga yangu iko wapi? Utakufanya nini? Ameiweka sawa, tumeiweka tukupei sawa. Taona. Bro, ndio mimi nikaamua utanipiga. Koko tu na koko.
Madamu achana na hii kiboko utadunga mtu. Mwambie sasa. Hii ndio inaleta hasira. Sasa si umwambie aache vita. Mwambie aache vita. Madamu wewe yako na vita, wewe unataka aje? Mimi kama ni vita tumchape. Hatuwezi mpiga. Bro. Nani? Mimi usinishike wewe. Mimi usinishike. Kuchapa. Sikiza. Acha vita. Simama hapa na uongee nani. Mimi usinishike. Simama uongelelee hapa. Hao ni wakina nani? Tueleze, nini unaongea na mama yako? Hao ndio wakina nani? Nini unaongea na mama yako? Hiyo ndio swali. Hao ni wakina nani? Sikiza. Sio ndio unasimama. Ninakuuliza wewe. Nilikwambia twende nyumbani ukaniambia nini? Mimi ukweli wangu na usisimamie mbele yangu. Haya, ongelesha nini basi. Sio wewe ni bibi yake. Nini inaendelea kati ya wewe? Wewe ni bibi yake na wewe ni bwana yake. Nataka kumalizia nini? Ongelesha nini? Hapana. Ongelesha nini? Naenda kumalizia nyumbani. Nini inaendelea kati ya wewe? Naenda kumalizia nyumbani. Nini inaendelea? Naenda kumalizia nyumbani. Nini inaendelea? Unajua ukibaki si najua na kuambia twende tumalizie nyumbani. Tunamalizia nini nyumbani? Kitu nyumbani. Tunamalizia nini nyumbani? Kwa barabara. Tunamalizia nini kwa barabara? Sasa tunaenda kumalizia. Sitaki hawa waingilie. Nini inaendelea kati ya wewe na mama yako? Haya, nini inaendelea? Ah, usinishike. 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 Kama unataongelea huko lakini usinishike. Umesikia? Usinishike. Usinishike. Nimesema usinishike. Usinishike. Umesikia? Usinishike nyumbani. Ndio nimesema usinishike. Tunamalizia nyumbani. Na huko nyumbani tunaenda kumalizia nini? Nataka nikupigie mako. Tunamalizia nyumbani. Usinishike. Mambo zenye watu wawili. Twende. Achana na mimi. Hao kukua wanaharibu ndoa yetu. Twende. Twende. Sikuja twende. Kuja twende nyumbani. Kuja twende. Twende nyumbani. Twende nyumbani. Hao watu wasiharibu. Wewe bwana, si nimekukataza? Toka mahali penye niko wewe. Tunaongea mambo ya watu wawili. Taki. Achana na mimi. Achana na mimi. Nini kinaendelea? Nini kinaendelea kati ya wewe na mama yako? Hizo message. Ah, mama, usizige mambo ya watu. Mama, si nini? Acha na vitu kama hiyo. Twende nyumbani tumalizie huko. Watu wengine wasiingilie ndoa ya watu wawili. Sita nini? Twende tumalizie watu wangapi? Wawili. Nini kinaendelea kati ya wewe na mama yako? Twende ona. Pepe. Hapana. Pepe hii twende. Hatuwezi enda nyumbani. I have panga. Hatuwezi enda nyumbani. Hapana. Achana na mimi. Achana na mimi. Hapana. Wewe unajua uchungu yenye nimepitia. Unajua uchungu yenye nimepitia. Najua, najua. Achana na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi. Twende nyumbani. Twende nyumbani. Achana na mimi. Hatuendi. Hatuendi. Achana na mimi. Nini kinaendelea? Kile ni nyumbani. Tena unakuja. Bro sikiza aone. Sisi tunakuja. Nataka tu sort. Hapana si kusort. Hapana. Unaona nini? Nasema hatutaelewana hii kitu. Hapana. Unaona what we do? Sasa bro unataka. Unaona chenye tu. Usiingilie mambo yetu. Hapana. Hapana. Waje na mambo na huyu. Kuja twende nyumbani. Mimi kwanza vitu zangu. Unajua vitu zangu zimepotea ngapi kwa hiyo? Twende nyumbani. Nini kimepotea? Hapana sitaki. Asiende. Achana na mimi. Twende nyumbani. Na mimi. Twende nyumbani. Siendi. Ndampepa. Achana na mimi. Madamu wewe unataka. Sasa nimemwambia twende nyumbani. Madamu wewe unataka. Twende nyumbani. Wewe unataka. Unaona tukienda nyumbani hakuna kitu tutasolve. Haya wewe unataka. Bana. Mimi nataka twende tutafute mama yake. Hapana. Twende tutafute mama. Haya twende kwa mama. Kwa mama siendi, tunaenda nyumbani. Kwa nini? Kwa nini mbona hutaki twende kwa mama yako? Sitaki kwenda kwa mama. Sawa, kwa nini hutaki twende kwa mama yako? Sitaki vitina, tunaenda nyumbani. Vitina gani? Vitina gani? Ukikataa twende kwa mama. Fanya hivi, fanya. Sikiza. Unajua wewe ndio. Si wewe hutaki vitina. Wewe hutaki vitina. Fanya mimi kwa wewe baki. Wewe baki. Achana na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi. Tunaenda na yeye nyumbani. Unajua nitakuchapa. Unajua nitakuweka hii rungu. Hapana, acha. Fanya hivi, fanya hivi. Madam fanya hivi. Acha niwaonyeshe. Bro, acha niwaonyeshe. Mimi siwezi lie saidi ya mtu yote. Nije niwaambie. Si utulie ni bwana. Acha niweka hapa. Haya, weka hapa. Weka hapa. Umeweka hapo? Tufanye hivi. Bro, si unajua kuna kitu kinaendelea. Sasa tunasimamia huku na simamia hapa. Si unajua kuna kitu inaendelea. Sema. Si unajua kuna kitu inaendelea. Sijui. Basi sasa kama haujui, tufike tu kwa mama tudhibitishe roho yake ipo. Siendi kwa mama. Ipone. Siendi kutafuta vitina kwa mama, siendi. Bro, twende tu roho yake. Tukitoka hapa tunaenda nyumbani. Vitina gani? Juu unajua wewe unataka kusikia vitina na mama yako. Tunaenda vitina gani? Hizo messages ni vitina. Ulikuwa unaongea na nani? Hapana. Nyumbani pa mama. Fanya hivi. Unaona nini? Bro, twende tu. Unaona chenye unafanya? Unaona? Kwa mama ni wapi? Kwa mama ni hapa tu chini. Simbali. Simbali. Bro, twende. Simbali. Hapana. Hapana. Acha na mimi. Twende kwa mama. Unajua bro, unajua hii fimbo sasa niko nayo. Na nimeirusha ukio?
ukiona sawa? Nimeirusha. Sasa fanya kinyo unataka ewe. Kama utaki kusikia. Bro fanya hivi, sikiza, fanya hivi. Wewe kwanza. Bro. Unajua kupunguza mkono. Mova wewe toka. Mova toka. Toka. Siende nyumbani. Au usikizane na vijana toka. Bro fanya hivi. Acha nikwambie. Tufanye hivi. Twende na nyinyi. Hapana, kwa mama. Kwa mama hapana. Madam, acha niongee na yeye kando. Acha niongee na yeye kando. Madam fanya hivi. Acha niongee na yeye. Sasa tumwambie achane na mimi. Fanya hivi. Mwambie achane na mimi. Acha niongee na yeye kando madam. Muachilie. Bro mwachilie uone. Sasa na mwachilie acha tuongee kwa wanaume. Hapana, sasa tunaongea tukiwa watu watatu. Madam simama pale wewe. Na mkimaliza mnipate kwa mama. Mama si kwa mama. Haya msikiza tuende tu. Hapana nitakutetea. Hapana kwetu. Twende nitakutetea. Asiende kwa mama, achue tu kweli na hivyo. Nitakutetea. Asiende. Hapana. Madam utafanyaje? Unaenda nyumbani. Nyumbani ni huko na kwa mama ni. Achana na mimi. Nyumbani ni wapi? Huko. Na kwa mama. Bas, bro tuende kwa mama. Sio unakataa. Tuende kwa mama basi. Unajua achana na mimi. Panga yangu iko wapi? Unajua achana na mimi. Panga upate na fimbo yako upate. Acha nikwambie. Bro nani? Unaenda nyumbani. Bas fanye hivi bro. Unaona nini? Acha tuelewane basi. Nani? Madam fanye hivi ukitaka vizuri. Acha nikwambie. Madam ukitaka huyu jamaa kukufuata. Madam wewe fanye hivi. Unaenda nyumbani. Bro acha nikuonyeshe. Hapana. Wewe enda kwa mama madam. Enda kwa mama. Wewe enda. Hawezi. Wewe enda kwa mama. Mova. Wewe enda kwa mama atakufuata. Enda. Enda atakufuata. Kimbia uende kwa mama. Wewe enda kwa mama atakufuata. Hivi ndo niache. Tutaenda tujue. Madam twende. Eh, twende. Lazima tujue kweli iko wapi. Twende, twende. Lazima tujue kweli hapa. Twende huko. Tunaenda kwa mama. Bro tunaenda kwa mama. Nyumbani. Nitakuchapa. Bro achana na hizo. Tunaenda kwa mama. Huko mtadungwa na hizi vitu tafadhali. Nitakuchapa. Mnanipea kazi ngumu hapa. Sasa tumwambie twende kwa mama. Mbona utaki nyumbani? Bro fanya. Wewe kwa. Mova enda na wewe. Mujenda na yeye ataenda na yeye baba peleka kwa mama. Mama peleka kwa mama. Tunaenda kwa. Sikia. Bro tulia tuende. Bana nenda huko. Unajua nitakuchapa. Hata mimi nachoka baba. Bro tulie. Bro tunafanya drama gani hizi? Tuache watulie waelewane waende. Ah bro na. Bro sana bro. Acha. Hapana. Madona, madamu enda kwa mama afike kubaki. Wewe. Hapo kuja. Kuja tulie tu. Kuja. Hapana, kuja. Tutafika tu. Tutafika tu kwa mama. Mova kuja tuende. Tuende. Ndio tutafika. Tunarudi huko. Tunarudi. Kumbe mlikuwa mnatokea huko Mova. Mova tuende. Tutafika tu kwa mama. Tutafika nani? Tunaenda huko. Twende. Tutafika. Tunaenda huko. Tunaenda huko. Turudi huko. Kwa mama ni wapi? Tunaenda kwa mama. Kwa mama ni wapi? Tunaenda kwa mama. Tunaenda kwa mama. Sawa. Ni nini unanifanyia? Bro tunaenda kwa mama. Sawa. Twende. Madam twende mbio. Madam pata space twende. Tutafika kwa mama upende uspende. Niache. Twende mbio madam. Madam enda mbio tukupata kwa mama. Kama unajua uko twende. Kwanza wewe. Jua atakufuata enda. Bas. Kita jamaa kitoka. Madam. Hapana. Nifuate madam. Wewe fuata madam. Madam fuata akupeleke. Bro tulia. Tu tulia nani? Tulia, tulia ni kwani. Tulia uone. Ah bro, bro tu tulia. Hapana. Haya bro nyamaza. Haya. Bro sikia, tu tulia. Ah. Ndio yeye anaenda kwa mama yako. Yeye anaenda kwa mama yako. Tutafika tuko na yeye. Mova kuja, mova kuja. Mimi ni chali. Mnajao kuniroga. Mama sema tu kweli. Achana na mimi. Hapana, usikizane. Nini inaendelea mama? Goja. Si vizuri kupikia mama kelele. Goja. Najua ni mama yako. Lakini nataka kujua nini inaendelea. Nini inaendelea? Tulia nani? Okay, sikiza. Unapanga nini? Hapa. Si nyamaze nani? Usikizane. Sikiza. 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 Si vizuri sikiza. Bro kopa mama. Ukidaka kupikia mama. Sikiza. Ngoja. Sikiza. Bro, wacha niongee. Sikiza. Bro, kama unaheshimu mama wangu, nini mnaongea? Nini mnaongea mama? Sikiza. Nasikia uchungu. Nimekaa nimekuchukua kama mama yangu alafu mnanifanyia nini? Sikiza. Bro, wacha niongee nani? Nielewe niongee. Eh, haya. Simama hapa. Bro, atupiki kelele. Bas kila mtu haya. Kila mtu anaongea mnyamaze. Habari yako mama? Mzuri sana. Mama unaitwa nani? Naitwa Ana. Unaitwa Ana. Mama huyu kijana unamjua? Ni mtoto wangu. Ni mtoto wako. Huyu ni nani kwako mama?
Bibi ya mtoto. Bibi ya mtoto yako. Asanti mama. Huyu ni nani kwako? Juu umetoka na fimbo ukasema hutaki kelele. Wewe ni nani? Mimi ni bro ya huyu jamaa. Bro brother ya huyu. Yeah. Mama, kama ningependa kuuliza na sija kuuliza kwa ubaya. Kitu gani kinaendelea kati ya wewe na huyu na huyu? Kama haujajua, juu ameingia akaanza kusema urogi. Ni nini kwa akili yako? Unaona nini? Mimi si mrogi. Hapana. Si mrogi kabisa. Hii msichana mchafu sana. Mchafu aje mama. Toka aje. Hapana. Acha kupiga. Kuna mzee nyumbani nini? Niambie tu kweli nini. Sikiza unani. Napiga mama kelele. Sikiza unani. Ndio sikatai. Hakuna kupigia mama kelele.